We are counting down the best of the Taata Sam Comedy House. 40 most funny comedies 2021 2022. This is number 39. Oh. Tubagalize seku kuno fe awa Taata Sam Comedy House. I'm going to go to the house. I can't have to make a minute. I'm going to go to the house.
tutamra muna katiyo akatoi. Nchiwe mwa mwaga tu muzike nita. Chino nchiseno kwa bali. Kuyole sa. Nenzi kwa mkezi. Yole sa. Nenzi kwa mkezi. Thank you for watching. Now, collection to Jim sabotage. Subscribe. Echo, alvanya majabo funa notification kubali kapia akasoko kujago soko kamanya kugambi subscribe onyegeni kukupe.